Kijana, kijana, kijana. Umeingia kwenye nyumba ya mafanikio. Sasa utapata unachokitaka. Ila sasa masharti yake makuja unajua? Ah, sijui. Ah. Eka kofia chini. Voilà ça. Sasa sema shida yako kijana. Nanga mimi nina shida nataka wanawake wanitaka. Kila mwanamke ninomfuata hanitaki. Ah, hiyo ndio shida yako kijana. Eh. Umepata. Ila nakupa masharti yake. Utaweza? Nitaweza ndio mganga. Ah. Atakuleta ndimu 7. Kuku mweupe. Chumvi ya mawe. Na vile vile usisahau kuleta mchele basmati. Nishajua hiyo. Ah, ushajua? Eh. Kwenda zako. Tunapika pilau sasa hivi.